Na mnatubadili mkondo sasa, ambapo mbunge wa Teso Kusini Geoffrey Omuse amesema ana imani kuwa mswada wa kuongeza kiwango cha fedha zinazotengewa hazina ya ustawi wa maeneobunge utapitishwa. Omuse amesema mswada huo uliowasilishwa na mbunge wa Butere Tindi Mwale unapendekeza kuongezwa marudufu kwa kiwango cha fedha hizo. Omuse alisema hatua hiyo itawapunguzia mzigo wazazi wasio na uwezo wa kulipia wana wao karo. Katika bunge tuko na mswada ililetwa na mheshimiwa Tindi Mwale wa Butere, na tumeweza kuiunga mkono. Tunataka pesa iongezwe kutoka 2.5% ya total pesa ya serikali to 5%, ambayo ita double whatever we are receiving now. Wakati ile ya nyuma watu walikuwa napewana kwa sublocation moja, watu watatu ndio walikuwa napata basari. Lakini kwa wakati huu sublocation moja, kama sublocation ya Kamnoi sublocation, tuko na saidi ya watoto 120 ambayo wanafaidika na basari ya Geoffrey. Watoto ambao walichukuliwa waliwekwa kwa system, kila mwaka ni kuenda kuchukua, kuna kitu kusema tuna apply upya. Kwa hakika imekuwa ni tofauti. Hii shughuli ambayo ameifanya inasaidia sana wanafunzi wetu ambao wengi wanalemewa katika shughuli mambo ya school fees. Ndio wewe.